Hizi wakazi watukufu wa Komori, hizi daraja mbali na mbali zanyu, vosi mlio rangu mlondani tamlo mwenze, walonga zija, walonzuani, walomwali, walomaure. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tivenze leo asubuhi bani nijenjo rfanye mwana video mtiti baada wavira muda mwingi kara shinda rakiliana haulagua nukta mbili haushashi be kabla tatekeleze hizi nukta zizo na mkeradhi ri rongo empavi ya husiana na ikolera ikaomba dianga midzao ya masiwa ya Komori le razini ri laguovani haswatan harmi shiswa shatu shiswa shanzwani tivenze ni mwambie ni wakazi amba lisuala la kolera lini ziniti ntrambo kolera ini avavo mana wa mini mwambia ni wabani mjini hatu buhweni wa kiasi ya wantu wanne ikamba wao wa lawa harumezi nyumba za dunia wafariki vavo risurongwamba onubishi ikolera ini ya vavo na uyo istoa roho vavo shiswa shanzuani ruonwezi statistiki zatolwa na madhamana oiswiha amba kiasi ya wantu 1380 zaidi wao wasikwani na uwadeunu na vavo wa kiasi ya wantu 102 harimo jumlifu ambao wafariki harimo wantu 102 wao wa kiasi ya wantu 82 amba harimo soshanzua ni wafariki. Almuhimu isanyese zamba harimo wanadamu wasikwa kiasi ya mafuvu 81 harimo 100 wao wanzuani na wao wafa kiasi ya mafuvu 80 harimo 100 wao wanzuani kambane wafarikiana na nyumba wala wahunu dunia hali suala le kolera vavo jelir kanansi jelir kana madhamana jelir kana wantu ikambane wasifikiria insi ike lazima ni kamba le renir la govani wa dekrete wa etat d'urgence sanitaire itongese hambane isirikali pia kula lo mwenze nika ubidi kamba siwaswili hunundrani wantu wajahafilihe na lisuala lilo tai kolera ini wantu wajue ilawe be haiwe ikaomba karna madhomana haiwe ikaomba rina wantu ikaomba wajihensi warengensi matreka kawasifikiri katele investituri yao investituri kawamba wasifanye jitihadi ikendibwavu wasifanye jitihadi wahire wantu wajangalie wahire wantu waje hunu haibu wajijua wamba kawasi mkomori aluna shughuli nao kawasi mkomori awaba aminifu vavo wao wasifanye jitihadi ikiambane intongo yao yini intongo ilo nafaswiri vavo risi venzarambie aurtekeleze mhono watanga watu jula wakazi wa Komori kawamba wafarikiana halka fala kolera na hambia tena waweka ambane zinyumba zao maji ya zirenge amba narikinatoma Mwenyezi Mungu awadima na wasi na hambia waweka ambane do wawa na kolera ambane narizidi jitihadi haukana urahafu nari kenatwa mamba Mwenyezi Mungu atu rijandia insha Allah hizi baraka zijimwa ya leo Mwenyezi Mungu arijandia waweka ambane de wa kodzao Mwenyezi Mungu awaha fadhi Mwenyezi Mungu awabe shikali shahiri yodi ahusiana na nukta ya kolera ama nukta msingi ya mwa video mtitu nunufanya uleo
Tivenze ni rongo empavi ya husiana na dialogue ini ikawa mba leo isihabiliwa au ihabiliwa mba nede ya lazima nijoifanyishihe ni rongo mba dialogue ini kawasi mtu atohara ya dialogue mana wasi Islam mana wasi wantu wa usalama karatovenza nsiatu ike harma miharbati ama dialogu na azali zoti ntongo mbane zodungana au kamba angwaza la rigi ya harma yezi kawasi karawona rikia asizi zafanyishiha zikambane lini fikira la almarhumu mtukufu bazi itongesea mba zali aprofite i occasion yo aja badili de sharia hama i asiziyo ntongo nzima tu de akalazimani fanywa de badili sharia insijo ingi harma miharbati rono dialogu deja yafanyishi habani ikawamba dialogu yo wakande wana wa Komori wala wa Faransa vawasika mbane karakaranda be almuhimu karawona ntongo ichoko yonsi yabadiliha vavole wo dialogu ini habiliwa wambane detse jefanywa kabasi mwana mkomori leo atwamini wamba dialogu yatende wana azali ina faida fulani itojua iparhana yude mana wasiwasalia rehabili wamba karna huenda alaikum salam karna huenda harma dialogue antambo ikawambane zi conclusions et dialogue yo resizi bembe yambavi rijua zosta hasfanyiwa na babu yude mana na mbio haswatani wananya wanzuani na babu nsiregea ni mtashieni wananya wanzuani hau jumlifu wanyu na hambia wananya wangazija amba riju amba wanyu ne mustabiha zizo insizi parao au zizo wanzuani wazi parao wadzima na wamwali nela amba wanyu ne mustabiha wajonani be karisi tabu zatu karisi sawa abo sumambia ni wananya tuangazija mortalira dizo chura ja rongwe bani be zizo dezikweli na evola mba dezikweli tenaridze amba daima wasurongwa dezikweli ya farudhiri zirongowe hahu lishash shahidi meso kamwezi mga benze zivido zinistobaki wantu wawoni vavo idialogu ini ikawambane yahabiliwa mbetse ifanyiwa vani ini dialogu ikamba ntongweta shovani nzima na iyo Isufu Mohamed bwana mtukufu fundi watu akazirongowa akapare bahati ya zirongowa mba azali na ikaja vani basi tournanti itwangamidziwa tournanti itofa basi sambia mba dialogu ni habiliwa vani indongo ilindiliwa odoyoyo wananyangu wanzwani yo amiti sina shaka beti na uthubutifu ambalilo ibavo do vahano ya lazimani wantua waswili wauwe iturnanti bavo azali inamna ya hufanya we procede de façon scientifique hawaye huteste wantu risidale amba ateste humtia sambi shivanira buzi harma surveillance wakati yakiri ajambe ingia mtia shivani vavo intongajo ifanya viaje ini madame ikawamba elewa amba wakatunu kamera la guovani kabusi sto hijiriwo baada bahatisha arrenge tournantiatu ya 2021 be aba na yakiri abahatisha tena renga izivoti ha shigwinzisha nguvu 2019
yakiri abahatisha tena azirenga 2024 yakiri vavwa elewa mba lazima ni badameso tena hulawa 2027 huendelea 2028 ilazimani ajabahatishe tena hawaye hubadili isharia shikawamba waye dashi vote vozuzi na vavo hushibadili shisho hubadili sharia shisho ababo harumwa hopande asingalia zatu afanye hautaha avunguze izi nguvu za upresident ya lazima nande nzuani au mwali mithali yalifikira latekelezwa na mwananyangu muhu wangu depute Mzimba vabo le fikira ikawamba azali atolu afiki na ikawa yete de mwenye huli rongu wamba alifanywa he namna ile lo fikira ikawamba utojua pula wananya wangazija mana waele wamba na hika nzuani na mwali wapule zinguvu be uraisi aliyo ngazija ana nguvu na wao wangazija wananya wangazija wakutuzi watuele wamba lo fikira lazimani walisaidie vavo iyo namna ikaomba azalia na wantu wahe watojua wai rehemu wayunge mhono waendeleye harma alifikira la premier ministre ngazija wahukana nguvu rahana upresident mwali au president mzuani lo fikira amba azali litomjivia atojua altenziani hai namna hiyo ama walifikira la hukamba atojua elewe mba almuhimu kabasisto hijiriwo vavo borwa i tournanti ife muhallas wa basi na vavo yule dintongo rambiao wananya ikaomba wananya wanzuani ikaomba tisi wa dhukuru lewe ya madina yao be wasijijua wanahane amba wawengi ikaomba wakava dima na azali asumani wamsaidia hautaha wamtie sambishivani na wao huyele wamba zi voti za hemoja 2021 watoka marais leo wananya wao wajiparamba wajibalia milongo kawasijwa walawa mwenze mana wajiparamba wasaidia mbane wa mtowe mbali sambi adversaire politique huyele wamba watoja waja kemara isi 2021 waja jiparamba sambi ashivani na salami Dr Salami topare leo wala wao kawapare tournante ya 2021 yani wajuju warudu na wasi nareshele wana wao wanzuani wao ikambane watrompewa au watrompeha zo zishijiri be wakati de wowo rizono tena mba watrompewa wananya wangina tena wakatratenge liombeli haukamba waelewa mba watojua wajake marais hazizo nisimambia ni watukufu wanzuani mba kawasu moja mengomo wana wanzuani leo atojuao amrende zema azali rahana sambi mana kamsina shindu shahumba azali tamone na banyu wanadamu mana kamna wantu kamchoma mwambia azali amba mna wanadamu mana azali yazono hozuzi amba wanzuani kwa simtaha kamsina ndongo itoko yonsi ikawa mtombingi yayo azali mamwese la tabuni amone namba wanyu wanadamu amone namba wanyu wantu wahumfanyi ya tongo itoko yonsi vavo kamsina suku nzima mtoparao faida au mtoparao thamani jula yezi ya azali be banda amrumiani aturegia tena amrumiani awasumrumiani nakakulla ikawamba mwana mzuani mwenzankili ikawamba awadima na azali asijua amba azali kana humaminini aswilan kawasi mwana mzuani atoka watoko wonsi amba azalato mwamina mbeyezi zizo ntrambo hadisizo na mtuikao amba elewa amba yonongo mkiri vavoti siju amba idaraja
ya naivite ya hei waswili havi ile nsirongwamba ulaba maana zo za hijiri harmo ensini zorazona za hijiri harmo ensini rangu azalare waswili harmo yezini ka lazima ni yakamba wa mwana nya leo au wa mwana leo alu harmo arudhi ya nzuani au harmo arudhi ya Komoro amba kasielewa amba dialogu yatendewa na azali yotintongo itodza yao mavuna ya tokoyonsi hazizo watukufu wanzuani haswa risimwambia nimba watukufu wanzuani aswatani mudunga nao na azali ikawambane demumsaidiao na mjue amba mama dhamana hari makakula ntongozi toparawo wana wanzuani uliho na iturnantini kawambane rihibi wayo au renge wayo tena tiyani sije joida watena abro karvenzeri hensi video yini ike ushahidifu mbele zanyu amba leo rizirongo wamba alahala tena alahala na mjue amba iturnanti morde hallo Yusuf Mohamed bwana kazirongoa dialogu ini Giovanni vavodo wahano wantu wata hao wa waswili madama ikawambane na hikare nde tarpara 2029 vavorizia kiasi ya mahakumi na minane amba wasi karaona inuktwa wasi wana wanzuani karaona nuktwa ya husiana na yezi beri lindidia lilo leo labda wakati wajawor to paratena zaidi tomele dio zaidi beyo de nuktwa ya husiana na dialogu ini ikamba dete jefanywa rirongowe ha conclusion amba dialogu ratoka tayari ya dialogu jelika dialogu be dialogu ikawambane de azali atu ifanyao yoti dialogu amba wasi lazimani rielewe amba riparticipe harme dialogu antuka wamiti surongole ya mwananya uchoko wonsi be harma wangu pande na kakule kamba ati atudunga zifikira zangu ni sarongo wamba ne dialogu ini karsina shughuli na dialogu ikamba itendelewa na azali nes ikamba is conclusion risizijwa kama deja zanziha vavo wafanye dialogu yo na wafanye boasi karna participer yani nakarongwa wasi de wa milatufu na kakula mtu ikamba ne aspartage zifikira zangu karna participer harmo dialogu ini ikawamba ne deita hawe jefanywa basabana au nukto yorsi kadzaba amma nukto abili ikawamba tatojwa na lisha mbanetse rongoa ya husiana na i nukto ya article 171 ini ikawamba harma kiasi ya article 349 article zilo harma i code electorali ikambeza article zozo supia sirkal azgada sirkal kazistehi wawatsa wa article moja miongoni mwa article zilo bavo ambayo de uyo wekewayo de lazimani ijwe stahiwa ne de article ni kawamba irongo wa amba na hika mtu asikonteste veracité des résultats bavo mtu lazimani ahukumula ajibu abore benze rimanye sedzen leomba bal tayo watahawairu mie ivo na hika zi article za violation supia raona watola resultat wala kara yona resultat zomba nezi procès verbaux za de habi zopia ti problem na ikaruono wantu mama na mamera wangi ya harma bureau de vote na mamilitera waramase bureau waramase makisi mamera wajadza makisi wantu mama wangi harma bureau de vote wajadza makisi zizo pia mahakama yatu kawaona zizo pia mahakama yatu kawaona babu leo lazima wanaangalia harma code electoral waone article nzima waelewa mbabo bani lazima wajarrenge warfunge madame kambane de ri ikawambane karsikubali za hijiri manati haki almuhimu risirongwa hai namnaini ambaye artikli ni
halo iliyo be kabla rahata mwenyezi namba yini unuhugada sharia tena de jufanyu bani na mkubali ni profite occasion bani ni toe mfano wa hadisi ya hijri bani na vavo nitovenza nimwambie fundu wangu ikawamba fundu wa filosofi aliyobeti salama nimwambie mba salamu alaikum nimwambie mba les votes zini sawasawa na suala la mwanashoni ikawa mbane afanya baki mwanashoni afanya baki resulta itola yo boka ya tosha yo usijua fundu wangu rahana wami anda mwanashoni wo waika na relevé de notes yo deitonge sao wantu wajua mba mwanashonunu filosofa parantini mata parantini fransa parantini imtongesa angia harmwe zile kodi za dunia basi lewo riwono mfalume au rikia mfalume ikawamba watekeleze wa shifru amba para vua kadha au kadha bila huona asula ntamara nzima bila huona procès verbali itoko yonsi yanyese zao izinuktwa raisi au maraisi wazipara harmwe izi bureau de vote vavo ntongo hiyo wa jema zangu tongo hiyo wananyangu na ikalewo ilazima nirishukubalishijiwa mba de halo zika orstrongo mba asulan resulta ya vote wananyangu kaika henamna hiyo babo nitando ngwamba wasi karisi conteste resulta ya voti mana kabwatolwa resulta ya voti kwezi mtukufu au watukufu walobeti salama musizijua rahana wami mana mna wantu wastaarabu rahana wasi wajua sharia rahana wasi rismambiani na mambia wa Komori amba kabwatolwa resulta be washemeleze wa shifru zikawambane karisizi jua mba zila havi au zila havi isuku yonsi ikawamba watoto wa resulta he namna itola wa sharia sharongo lwa yani resulta ya moto lwa yorongo lwa amba mtu fulani kandida fulani bureau de vote kadha para nuktwa kadha bureau de vote kadha para nuktwa kadha ujumlifu ez nuktwa zizo dezijotonge sao i resulta itolwa vavo wakati kama resulta zitolwa hai namna hiyo mwanadamu kasi d'accord baadai kamba agidai au kashinda hatuwezi prove za hahe bila shaka mtu huo lazima ni sharia shimhukumu vavo lewo wasirsi mwakuize nde wanyu amba wanyu de magada sharia lazima shimhukumu de wanyu maana wanyu de kamatu wa resulta maana wanyu de kamsina resulta babu wanyu ya kalazimani muhukumula bete de wasi ridai wotarava ambe resulta zini lazima nsibola hunu rizone rahizona wasidi wa handari tozikubali bavo risimalize video yatu maana wakati upara ribenze lewo rifanye mwana kursu ngavi hawenda harmwezi hazi neri mfanye na video unu bavo sona mba wakati upara bona mkeravi rizie vavo na wasuhumambiani ahumaliza amba karsi tayari na dialogu ikamba conclusion deja zanziha na humambiani ukamba karna huzia uharaya uwizi wa voti wafanyishi habani imana kwelu ka wafanyishi havoti wala kapatola resulta na kayo de totongi sawo wantu warengwa wa tilwa shivani vavo wodu wa juwao be karna hutawa wasiwasalia mbari senda maore morde halu warongowa au senda muwali yoti Komor ritozia bani ri manihana bani shi siasa rifanye nkondo ya mare na wanyu be karna hulawa rende wahano na sirjua mbane karsi weke na wasir sijua mbane rahar mai haki wabozon sistor parao na wasirlo har mai haki ritorongwa tambane zila wa hamungu na hamungu destore giyao alhamdulillah rabbil alamin tampaka devan tisumbu shuriani jima ya khairi na baraka na mbite wakati mwema.
marhaba mengi.